Mahakama imerejea na majaji wameingia muda huu. Mheshimiwa Lissu yupo na ajabu mawakili wa serikali hawapo, lakini Mheshimiwa Lissu ameuliza jamhuri imekimbia, watu wanacheka kidogo hapo mahakamani. Majaji wako pale mbele, hakuna kinachoendelea muda huu. Sasa wanaingia baada ya kuwaweka majaji kwa takribani dakika 20 hivi. Anasimama Renatus Mkude anasema, waheshimiwa majaji, tunaomba radhi kwa kuchelewa. Kwa niaba ya wenzangu naomba mtusamee. Tunaye shahidi mwingine, tunaomba kuendelea. Majaji wanaandika kidogo hapa. Shahidi anayefuata ni P4, ataongozwa na wakili Winiwa Kasawa. Huyu ni shahidi anayelindwa. Sasa Winiwa anajiandaa kuja kumhoji P4 ambaye ni shahidi wa 10 wa jamhuri. Jaji anamuuliza, una miaka mingapi? Shahidi wa kificho anasema nina miaka 29. Jaji, dini yako? Shahidi wa kificho anasema Mkristo. Jaji, haya mwapisheni. Anaapishwa hapa P4. Na wakili, wewe ni mkazi wa wapi? Shahidi wa kificho, Arusha. Wakili, unajishughulisha na nini? Shahidi wa kificho P4 anasema ni dereva bajaji. Wakili, unafanyia wapi hizo bajaji? Shahidi wa kificho P4, kwa Mrombo. Wakili, unakumbuka nini tarehe 3 mwezi wa 4 2025? Shahidi wa kificho P4, nakumbuka tarehe hiyo majira ya saa 6 mchana nikiwa natoka nyumbani, nilifika mahali nikasimama mahali nikasubiri wateja, nikawa na peruzi kwenye simu yangu, nikaingia kwenye mtandao wa YouTube nikakuta na habari za mwenyekiti wa Chadema anaitwa Tundu Lissu. Wakili, nini kiliendelea? Shahidi wa kificho P4 akawa anaeleza kuwa amejipanga kuzuia uchaguzi. Wakili, kingine nini uliona? Shahidi wa kificho P4 alisema atakinukisha, maana hawana imani na uchaguzi, kwani hata majaji ni vibaraka wa CCM. Wakili, ikawaje? Shahidi wa kificho P4 alisema hawana imani na tume ya uchaguzi, kwani imevuruga uchaguzi mdogo 2024, kwa hiyo hawana imani na tume. Wakili, nini kingine? Shahidi wa kificho P4 hata polisi wanashiriki kuiba kura. Wakili, ikawaje sasa? Shahidi wa kificho P4, maneno yale yalinikonvinsi kusupport alichokuwa anakisema. Wakili, nini kingine kiliendelea? Shahidi wa kificho P4, abiria wangu alifika, niliwapeleka kwa Mrombo na baadaye kijiweni. Wakili, nini kilikuwa kimekukonvinsi? Shahidi, maneno ya kwamba tutafanya uasi, tutakinukisha na hivyo vyombo vyote maneno ya kwamba tutafanya uasi, tutakinukisha na hivyo vyombo vyote kuwa hawezi kuviamini. Wakili, yalikushawishi nini? Shahidi wa kificho P4, hali ya maisha ni ngumu sana na ndio maana nikashawishika. Wakili, kingine je? Shahidi wa kificho, nikarudi kwa Mrombo pale, maana nilikuwa nimeshawapeleka wateja wangu. Wakili, nini kiliendelea? Shahidi wa kificho, walikuwa wanasimuliana pale kijiweni kuhusu mwenyekiti wa Chadema alivyokuwa anazungumza pale kijiwe cha bajaji. Wakili, nini kiliendelea? Shahidi wa kificho, watu wengi walikuwa wanaunga mkono, wanasema bora kinuke ili unafuu wa maisha upatikane. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa wanakasi wawe taratibu. Wakili, nilikuuliza kina nani hao? Shahidi wa kificho P4, madereva bajaji wenzangu na mwenye kiduka pembeni. Wakili, ikawaje? Shahidi wa kificho, nilishangaa polisi umetuvamia na kila mtu akakimbia, ila nikakamatwa mimi na wenzangu ambaye ni P7, tukapelekwa kituo cha Mrieti na baadaye Central mjini. Wakili, ikawaje? Shahidi wa kificho, tukaambiwa pale polisi kuwa tunazuia uchaguzi, tukawekwa ndani. Wakili, nini kilifuata? Shahidi wa kificho, tuliandikwa maelezo na tukawekwa ndani. Wakili, ikawaje tena? Shahidi wa kificho P4, akaja mdogo wangu na dada yangu kuniwekea dhamana. Wakili, walijuaje? Shahidi wa kificho, tulikamatwa watu wakiwa wanatuona, walituwekea dhamana na polisi walitupa utaratibu wa kwenda kuripoti kila siku.